Hatari sana. Na mpona ni mambo ni magazeti la Mwanaspoti ambayo limepambwa na kichwa cha habari kinachosema nondo nne za Boka Yanga, Katumbi atia mkono makocha wa mchambua. Unaambiwa huyo Boka huyo ni balaa. Boka, Shadrack Boka, beki la kushoto, beki la mpira, ni balaa. Anakaba, anashambulia, anatwanga katikati, anamwaga maji. Anamwaga maji. Umeelewa eh? Anakaba, anashambulia, anatwanga kati, anamwaga maji. Anatwanga na kukoboa. Alafu wakati Young Africans wanamtaka, wakawasiliana na nani, engineer Harris wa Young Africans alikutana na rais wa TP Mazembe na Moise Katumbi. Akasema mimi namtaka Shadrack Boka, akampitisha. Akasema huyu mwenyewe huyu, hii ni mali, mimi nimemshinda tu kumchukua kwa sababu ya figisu. Unajua TP Mazembe na Lupope ni kama Simba na Yanga. Hii ni mali. Akasema hii ni mali, chukua haraka sana. So kama ile mali ambayo ndugu yangu Ahmed aliambiwa na Samuel Eto'o. Sasa hiyo unaweza kuinani kuidadavua vizuri. Ile mali ambayo aliambiwa na Samuel Eto'o, unasemaje yani? Ile mali ile ambayo Ahmed Ali, meneja habari na mawasiliano wa klabu ya Simba, aliambiwa na Samuel Eto'o, unasemaje? Unaniuliza mimi tena? Ilikuwa ni mali au mali kauli? Unaniuliza mimi? Kwa alichokifanya. Kwa ile mali alichokifanya, ilikuwa ni mali kweli au ilikuwa ni mali kauli? Kwani ilikuwa mali ipi? Si Che Malone au kuuliza ni mali kweli si Che Malone na mali nyingine ambayo Simba waliambiwa na Samuel Eto'o ni Lionel Ateba. Okay, hii ni mali nyingine ambayo Simba wameambiwa na president wa FECAFOOT Samuel Eto'o Fris, hii ni mali. Kwa hiyo ni kweli mali, sio mali kauli, ni mali kweli. Sawa, kwa hiyo Moise Katumbi akasema hii ni mali kweli kweli, kama unamchukua usijiulize mara mbili, chukua na kukusaidia zaidi. Unamsemaje sasa Shadrack Boka? Of course ni beki mzuri, unajua. Unajua mchezaji mzuri hauchukui muda kumfahamu. Yes. Unapaswa kumuona mechi chache tu kujua kama hii ni mali. Kwa hiyo so far tumemuona Shadrack Boka na of course mimi nikimwona Boka ninaona namna ambavyo Yanga wana improve kwenye namna ya ku improve timu yao. Ndio. Si ndio? Kwenye namna ya kuendelea kufanya timu yao iendelee kwa juu. Kwa sababu najua Fatuma, ni kazi ngumu sana kuimprove timu ambayo iko juu. Wanasema kwenda juu sio tatizo. Sio tatizo. Shida ni kumaintain. Kumaintain nafasi ya kuwa juu. Maana ya kumaintain pale kuwa juu. Sasa kumaintain pale kuwa juu maana yake ni kwamba unapaswa kupata quality za kuifanya timu iendelee kubakia pale juu. Si ndio? Na ndio maana Yanga, unajua leo malisha sio kwamba li drop. Lakini it's like Yanga walisha predict kwamba huyu atakwenda ku drop. Sasa kabla hajakwenda ku drop, na tayari kwenye timu Yanga ukiangalia wana Nixon Kibabage ambaye naye yuko vizuri. Sasa hiyo timing ya kujua kwamba huyu mchezaji ata drop, unamreplace kwa haraka. Si ndio? Hiyo ndio namna bora ya kuweza kufanya timu ambayo iko juu iendelee kuwa juu. Yes. Well, so mpaka sasa Boka ana ofa cha extra zaidi kwa tofauti na kile ambacho Lomalisa alikuwa na kiofa. Kwa maana kuna vingi ambavyo anaviofa kuliko kile ambacho Lomalisa alikuwa na kiofa. Ya of course kikubwa kwanza ni kwamba yule Shadrack Boka anaweza kuwa vitu vingi. Si ndio? Lomalisa sehemu ambayo alikuwa anasifika sana ni going forward, kwenda mbele. Si ndio? Yes, ndio maana wakamuita waziri wa maji. Kwenda mbele he was so good. Kurudi nyuma yani kwenda mbele tu kurudi nyuma. Umeelewa? Lakini sasa Shadrack nafikiri ana energy hiyo ya kukava ile upande yeye peke yake. Anakwenda na kurudi. Abs. Na ndio maana Yanga kwa mfano sasa hivi namuona Gamonde ambacho anakifanya. Gamonde anaweza kutumia ma center back watatu. Si ndio? Yes.
lakini ukiangalia kwenye wale center back watatu, Dickson Job ndo anasogea upande wa kulia kama ni fullback wa kulia. Yaani ni center back wa kulia ambaye anasogea pembeni sana. Si ndio? Kukava ile sehemu ya fullback wa kulia. Lakini huu upande wa kushoto mara nyingi Gamondi huwa anaamini Shedrack anaweza akaukava yeye peke yake. Ups down. Huwa huko amwekee kitu kingine chochote. So nafikiri anampa Gamondi hiyo flexibility kwamba sometimes akiwa na huo anatumia madefenders watatu, Shedrack anaweza kumpa kile ambacho anakitaka kwenye upande huo. Kwa hiyo huo ndio tofauti wa Joyce Lomalisa na Shedrack Boka. Sawa, kile mwisho wa siku umemzungumzia vizuri hatimaye. Nakumbuka mara ya kwanza anaonekana katika mechi ya kirafiki kule South Africa, ilikuwa ni dhidi ya Augsburg, ukasema kwamba siwezi kuzungumza. Ni dhidi ya Augsburg? Augsburg, I think. Tuwasita na Augsburg. Ilikuwa mechi ya kwanza ambayo aliingia akitokea benchi. Alafu hakucheza mpaka mwisho akapata majeraha akatoka. Ukasema una reserve maneno yako. Unatamani umuone zaidi kwenye mechi angalau mbili tatu uweze kumzungumza vizuri. Kwa sasa hapo unaweza kumzungumza vizuri kabisa kutokana na kila ambacho amekifanya katika hizo mechi ambazo amecheza. Unakula samaki. Kwamba unamgeuza upande wa pili. Wewe ni mlaji mzuri wa samaki. Mimi nakula samaki, sina kaa Kigamboni. Sasa wewe unakaja Kigamboni alafu uli samaki. Na samaki wewe unawala vile ambavyo wanatakiwa kuliwa. Unatakiwa samaki ageuzu shehe. Kweli. Ukienda ukweni Kigamboni afu umepata samaki unamgeuza. Unaweza kukosa mke. Kuuliza vipi bwana? Samaki aliyo hivyo. Vipi shehe? Samaki anatolewa mfupa katikati. Unaona bwana? Kwa hiyo wewe ni mlaji mzuri wa samaki. Sahihi kabisa. Yeah.